Unajisukia mkuu kucha kumeka. Na isikia yu steam nikiwa akiingiza mkuu mkuu. Asino na vlo uneza teleza. Hey, unakuwa du nyama. Umetengeza jiko ingine? Ya, yeah, kuna jiko ingine. Aki wonders of God. Na hiji kumtu natengeneza aje? Azi nikitobua tu madi inaza kuchimka? Azi unasema ni? Unajua nona ni kama hapa mtu alitoa mchanga. Alafu ndio sasa tunaona hata ukojizi na hizo ndogo ndogo. Tunafungua fungua tu. Hadi ndio ile, hadi ndio hizi zingine hapa hivi hata. Ni mob ndogo ndogo. Si ni steam face yangu hapo leo. Una hii. Hii tu hii mushi. Nzuri. Mai makologi ni maber. Si tuchimbe. Eh, hapo unaweza kuwa na sauna kali ya steam bath. Anko si tunaunda jiko. Ona, tunaunda jiko. Lakini gigurumu pare. Igine ngeny. Serious. Tunaiti maduong. Yaani jimangeny. Juka leka tonka gibula bula kanya. Hii tunaunda jiko ingine hapa hivi. Nini chakula? Ndio ndio kuja. Eh bana hapa ni moto. Ninaona mtu alikuja na njugu ya kaboko. Eh donge. Jibiro gigi mara mara ka. Bona anya.